Hello watu wangu, bila shaka mimi naitwa Maxwell wa Irege ukipenda JJ, and I'm humbly requesting bana mnisupport pale at YouTube pale, mnifollow at least niweza kufika to 500 subscribers bana. And nimefanya adverts kadha pale, ukiingia hapo YouTube, TikTok, Instagram, Threads, nimefanya the ukipenda ile the mega part drive, nimefanya mega safari rally, nimefanya pia kuna nyingine inaitwa on air, na pia kuna nyingine ina drop hivi soon. Mnaweza ni pia ni call through 0711 843379, at least mni support at Cheche Adverts.